Bariki. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. Office ukaniambia rudi mapesa ya hospitali. First person I called was him. Kaambia rais amesema anatupatia hospitali. Akaniambia you go on with it. Kama itapatikana mimi nita support. Governor, I really appreciate the respect we have with each other. Mungu akubariki sana. Wakati huu sasa, wakati huu ni ukoita Governor James Age Bob Orengo. Ero kamano. Jaturo untie. Jothuro wil! Jothuro wil! Wawacha ne maten. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Bwana Ruto, na viongozi ambao wamefika hapa. Mimi nataka niseme machache sana. Kwanza, sisi tumefika hapa kwa sababu ya maendeleo. Sisi hatukufika hapa kupiga siasa. Na vile mwelezo na David Ocheng, wakati nilipata habari ya kwamba ni maendeleo ndio inatufikisha hapa, mimi nikasema hiyo ni tick. Na mimi pia akasema ya kwamba, na tukaelezewa ya kwamba rais atatembelea mkoa wa Nyamnza. Na mimi kama governor ya Siaya nikasema ya kwamba nitamkaribisha rais katika eneo hili. Sasa nataka ijulikane ya kwamba tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Siku ya siasa tutapiga siasa. Mimi niseme hivi, wakati tumeelezewa ya kwamba serikali ilikuwa tayari kuweka shilingi milioni 57 katika hii health center iwe level 4, na tumeongea na waziri mtukufu rais, wacha niseme mtukufu rais, tulizoea sana rais waziri wako amekuja ofisini, tumeongea hii hospitali itajengwa kwa njia gani, pesa itatoka wapi, na akasema kwamba anataka ifikishwe hali ya juu na juu zaidi, yani level 4. Akasema itaendelea mbele, akitoa shilingi milioni 57, na county pia itoe pesa milioni 57. Kwa hivyo serikali ya juu na serikali ya Siaya tumetoa pesa marudufu, yote ni hela milioni 118. Hiyo ni sawa. Na jana nilipofika hapa, contractor aliniambia ya kwamba anaweza kufanya hii kazi kwa miezi 4. Na mimi nikasema hiyo ni contractor mzuri. Na tunataka tumpatie motisha ajenge hospitali ya hali ya juu. Ya pili ni kwamba hii hospitali ikijengwa, wale wanafunzi ambao wako hapa KMTC watapata mahali ambao wanaweza kufanya nao internship na wapata mafunzo ya kamili. Ni shwari. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambao tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu anaweza kuniuliza, Orengo, umekuja kufanya nini? Katiba ndiye imesema. Uinja. Katiba ndiye imesema ya kwamba serikali, national government, lazima ifanye kazi na county government. Na tutaendelea namna hiyo. Wakati tulikuwa kule assembly, rais, unakumbuka ya kwamba ulisema ya kwamba tumalize hii barabara kutoka Godnanga mpaka Barober. Na pia ilisemekana kwamba hiyo barabara itoke hapa Uhuru iende mpaka Sihai. Na ukaeleza vizuri sana.
contractor alitoka hapa, nataka arudishwe na uongeze.